Ani mtoto msichana wacha kupenda pombe. Toka kwa pombe. Tuona umeletea idea kusema kwa sababu ni kama nakwambia na kutunza. Unaniingilia sana na natetea mwananchi. Hakuna kutetea mwananchi kwa alcohol. Your Excellency the President, make sure kwa hiyo amendment nyenye zinafanyika, pombe ongeza tax. Na upandishe juu kabisa. Let me tell you, Gen Z, Mr. President, pombe imefanya pombe imefanya manyumba zimeharibika. Yes. Pombe imefanya kila kitu imeripiwa, samaki tuno jaripiwa. Okay, listen. Listen. I've had that experience. Yeah. Me, I whipped before my girl. Nimailia before mwanamuke. And nimailia, nikamwambia, why are you doing this to me? Sasa kuna wasa wananipaka G-Wagon ya 40 million, anakimbia nao kwa barabara. Sasa wewe, mtu wa G-Wagon. Walikuwa mwambie kila mtu. Watu wa G-Wagon tunawajua. Wewe ni watuktu. Wewe na tuktu. Mnaendana hivi. Hapa hapa na hapa mnaweza kuendana. Bado umehema. Sasa tukiongea upiga stori za tuktu. Number one. It's not my age mate. Number two. Hatuko kwa level the same. Mimi na yeye. Kifafanua. Kimaisha yake ni yake. Yeah. Nisita kujua yake. Lakini yangu, kivi yangu. Nikajiuliza, huyu amepigia Rigiji about the deputy president like a day to that event. Akamuuliza, unajua na pia wake akampigia. Kwanza pia wake alipigia Rigiji. Nikaona, ajampigia. So nikaona, this guy is treating me like others. Yeah. And I disrespect. Okay. Lazima nikupe heshima, unanipa heshima. Na kama unirudishie heshima yangu, naichukua by force. Hey, hey. Tunatunza kitu kinaitwa kitu, tuna raise a generation yenye wakuwe na heshima. Na unajua at the end of the day mwenye pia unamuita husband wako pia anena menstruation kama wewe. At the end of the day ni vitu gani hizi as a society na tunapigia makofi? Where are we heading as a nation? We have normalized way too much. Vitu zingine. Unapatia point? Yeah. And you talk about it, unakuwa wewe ndo adui wa generation. Atu jamani told it to, huyu ni fala wa kawaida haezi kutuongelesha. Wewe siku moja utazaa mtoto wako utataka kuwe gay. Wewe kama baba yako angekuwa gay ungezaliwa wewe. Kuchanja. Kusalama, kusalama. Okay. What it do, what it does from, it's yet another episode, yeah, the Landlord Podcast. Hey, podcast. Acha tuanze from the top, acha tuanze from the top. Hakuna vile nakata hii episode. What it do, what it does from, it's yet another episode, yeah, the Landlord Podcast. It's me, your host, Mahatma Gati. You can call me Rory. Namalizia na Kimi. And it goes without saying, leo tuko na Kasi in the house. What's up, fam? Niaje? Mungu anasaidia, Mungu ni mwema kila wakati. Kama kawa, kama dawa, kama chawa. Unatokana leo ni saa, tunafeel ikaa nishaanza service ya kesho. Kesho ni church. Mungu ni mwema. Eh, lakini unajua leo itabidi hii podcast ipige kwa Kiswahili. Yes. Kwa maana kile kuwe na tuweze kuelewana pale kwa pale. Ndio tupate za ndani. Unajua mimi si mzaliwa Nairobi. Mimi ni kutoka pale Pwani. But it's a good way. Awe wacha bwana. Unajua ni Nyanza. Kiswahili bado hapo hivyo. So I wanted us to start with a question. Would you rather be known for being the smartest person ama for the richest person? Tumekuwa. Nani anauliza hiyo swali? Ni wewe obviously. Wewe tu. Richest, smart. I think smartest. Reason sasa. Okay. Unaachilia pesa bana na economy. I think ukikuwa smart utatengeneza hiyo riches. Yeah. Hey, but you're hey. Smart. Mungu wa mimi nao mispendi kazi. Tuzisumbua ni mimi mletea tu ganzi. Unachiki, yeah, unachiki nikabilo wa susema ati sijui 500 mics ama dinner with Jay-Z. Staki dinner with Jay-Z. Mimi nipatia 500 million. Unaenda unakana Jay-Z, hakuna, ya mkai chini na ya kuambia manze ni God. Ni God. God hako. Hata kama ni wewe, ni finance bill ina come through. Definitely.
Hey, but before we get to that, the president's friend, Cassy, for you, like, mil contact kwanza kujua. Like, how does your day look like as a digital creator, as an actor, as a comedian? Unajua by the way, Mr. Comedian, Mr. Actor, Mr. Digital Content Creator. Pole, hata sikuwa na shida. Mimi siko huko. Mimi nikiongea naongea, nikiongea watu wanadhani mimi ni content creator. Mimi naongea hivyo. Yeah. And watu wanachukulia kama mimi ni comedian. Mimi I'm not a comedian. But you are. Inanipata tu kwa hiyo position yenye iko na tunaipiga hivyo na inaenda hivyo. Mimi sijai kuwa comedian, sijai kuwa content creator, sijai kuwa hizo nyombe mention. Yeah. Nikiongea watu wanasema, ah, ujama content creator. Lakini naongea tu, naongea vitu niziko kwa kile yangu. Like it's your personality. It's my personality. Nawambiange hii kitu. Yeah. But don't fake it, man. So Cassypool is not a comedian. Cassypool is not a, I'm the incoming governor. Oh, yeah. 2027? Yeah. I'm a politician, man. Kiti ya wapi, man? Kiti ni ya wapi? Kiti ni ya Nairobi County. Governor 2027. Siwezi kuenda kwa chini ya hiyo. Yeah. Yeah, because nilisema ma president ile previous election, lakini nika step aside, nikasema acha tu support William Samoei Ruto. Too easy back then, so nikatoka tu pale nikasema acha tu support William Samoei Ruto ambao sasa hivi unajua ndo bosi eh. Nikasema sasa siwezi kaa nje ya government. I mean nje hapo ya politics. Lazima niingie huko ndani ndo tubadilishe maisha ya vijana na Nairobi. So mimi ni wakukama. Lakini naenda kuwa governor. So, kama unaingia Nairobi, kwa nini unataka kusema haiwaka? Eh? Nairobi haiwaka. Nairobi na work. Lakini ikiwa na Cassypool ita work better than vile na work. Ah, bad. Kuliko Sakaja. Kwa Dimples. Dimples ni governor mpoa, anafanya kazi fiti. Okay. Tusikue wale watu wa kuongea tu vibaya kuhusu mtu kwa sababu unataka kupata position fulani kwa gava. So unasema, ah, unajua huyu jamaa afanye kazi. No, hiyo ni kuwa mtu fedhuli fedhuli ama mtu msala kumba. Yes, hey, pole pole ba. Hadi unataka kuwa tunatutusi. Let's say tunacheka. No, Sakaja is working, but I think mimi nitafanya kazi kwa uwezo wangu na kulingana. Alafu mimi kuna vile ma youth man ndo wako tu kwenye kwa nini yangu, kwa vision yangu. Because nikuulize. Nimepigania industry ya Kenya. Yeah. Tumefukuza wa Tanzania hapa Kenya. Yeah. Kwa industry, tukisema kwamba chezeni local. Tangu ninge kwa industry, nachukua hiyo bendera, nijua, nyinyi wote mnajua lakini mwezi kunipea maua kama bado niko hai. Ni ya kwamba, leo hii Abanton, tangu nianze kupiga kelele Abanton nime shoot. Yeah, for sure, for sure. Kazi yangu hiyo, kazi yangu na angu. Okay, but kama vile unasema like ina work, but kuna wasa unasema ni stories za PR, like umse ni mse wa PR. Kwa umse hata kuna like a couple of meeting zenye aliitwa kama ile time yenyewe there was an explosion. Alikuwa analenga lenga hizo story to some extent pia as much as tunapata na flowers pia lazima to check out the faults because the faults pia define the man uncheki. Yeah, so pia kuna hapo hivyo in between. Unajua mimi siongelee wanaume wenzangu bro. Ama siongelee, mimi ni mtu mwenye sipende kuongelea wanaume wenzangu hajafanya vibaya. Mimi najiamini mimi mwenyewe. Yeah. Uwezo wake acha pige uwezo wake. Lakini mimi nasema kama Cassypool, Nairobi itakuwa better than vile iko. Utatoka kitu mimi nacho campaign kelele na unapiga. Shida ndio hiyo. Niambie tu ni wapi unanitaka. Shida hiyo ndio mko kutoa kitu mnasema kupiga tao, alafu kusanipa vote yako nakumbuka tao nyenye nilikudunga. Yeah. Alafu nasema maze go to hell. Yeah. So wewe jua tu Cassypool ana observation yake na nataka kusaidia wewe nipigie kura kwa sababu unajua kuna generation ambao unataka kuchange. Unapatiwa point? Yeah. Na hii ni kubwa, na hii inaweza kufanya kila mtu apate job kwa sababu ukienda Dandora kuna ile dumping site yenye employ mami inaweza employ more than 200,000. Yeah. Vijana wenyewe wamekata juu ya mawe mtaani. But kuna makatels pale ambao wana run new place. Obviously. Unapata? So makatels unacheki hata like it's very hard to get. That's why the reason why it was really hard to get like hawkers outside of town. Yeah. Like it's not an saa zingine unajua tuna blaming gava kutoa hawkers tao is a mess man. It is hard. The other people up with wenye wana run hizo vitu. Yeah. Na sito wapiga vita. Yeah. Ya kwa trader atasikia tema kanjo wanapiga mahawkers vita. Mimi tumepanga hii gava fiti. Ya kwamba tutakuangana 2 days za hawkers. Pako uko juu, all the way paka kwa inange, paka wapi. Zile parking gari zita kwa zinaingia. Tutakuwa na portable zile stores ambazo wanaziraise. Yeah. Wanakuja pale hivyo, wanatandika vitu zao, wanauza kama ni siku fulani tumechoose, wow, tutakama up, tuseme, hii siku na hii, ni siku muna kuja muna display na kuna order, kuna usafi na kila kitu. Mtu akiuza mara mbili,
kwa wiki. Ana reason ya kuja kumbishana naye tao. Lakini mara mbili peke yake. Mimi nimekuambia. The reason why wana sustain every day wanakimbishwa ni kwa sababu wanauza na 10 minutes wamepigwa tear gas wamekimbia. Pia wasee the all day to waweke hizo portable, wafanye vitu, watengeneze door fit, watasumbuana na gavana. Haya basi, I was on your page juzi. Una support finance bill, si ndio? Of course na support president. Mimi unajua mimi ni chawa rais. Atana prezo. Yes. Let's not worry about him. Let's go back to the finance bill. Yes. You support it? Na support finance. Hadi mimi ni support. Mimi niko na pesa, mimi ni sumbu. Hiyo finance bill imekopa hivyo ndio mjipush. Ah, no, sio mambo na kujipush. Ni I think kitu mimi najua ni kitu moja. Yeah. Ni kwamba tumepoliticize kila kitu imekuwa ni kwamba ni politics. Raia wa kawaida anapata information ni imepigwa na politicians paka na wafikia na ambia kwamba if finance bill itawamaliza. Yeah. Lakini shida sio hata raia. Yeah. Shida mimi si blame the president. Shida na blame wale viongozi ambao wana surround president, ma MPs, ma senator ambao wako na president, but time ikifika kwamba wanafaa kwenda kuongelesha wananchi huko nje kupitia mitandao, kupitia grounds, kupitia nini? Hawaongei, wamenyamaza kwa sababu wataki kupigwa politically. But mimi nitakwambia kitu moja. President alikuwa elected na watu wa Kenya. Hakuwa elected na watu wa Tanzania wa Uganda. Hawa wa Kenya ndo wanataka president anataka kurudi the second term. Yeye na mawazo yake hawezi kuumiza wa Kenya kwa sababu anawa need second term. Okay. So, unacheki? Okay, yes, there's that obviously equal. He wouldn't be doing all of this and he wants to run on a second term. Yeah. Na atuumize hivyo sana. Yeah. But let's check for instance like the issue on the finance bill. Unacheki? Wame raise taxes, yeah? For sure. And raising taxes is a good thing because ina bring in revenue. Yeah. But what ukiona like other countries, like kama European countries zenye ziko na high levels of taxes, ni the levels of taxes ziko complementary, like they're on the same level with the also the level of income. Yeah. So kama income ina stay the same and the level of taxation has gone up, how does that balance out? Because kama our hawkers, those are yun ndio pesa unapata on a daily. When you increase the taxes that they're paying, kanjo already anamfinyia yake. How does it go hand in hand? Wewe proposal bill nimepeleka, umejua content yake. I've read it through. I'm not a political analyst kama nani hapa hivi. But I've read it through. Yeah. Mm-hmm. So kwa hiyo nyo umesoma gani ndio unaona iko na shida? Niambia hata moja. An example. Choose one na uniambie. Wewe mwenye umesoma. Yeah. Me, the problem I have is increasing the level of taxation to the point where it doesn't support the common mwananchi, like the common mwananchi can't survive it through because the level of income in a bucket. Naweza kuambia kitu moja, my brother, naweza kuambia kitu moja ni kwamba information inafikia raia wa kawaida ni tofauti na hiyo yenye unasikia imewekwa. Sasa kuna proposal nimepeleka bunge na zinafanywa kitu kinaitwa amendments ambapo hii itolewe, hii irudishwe, ndio ipigwe msasa, ndio ende ifanywe nini, petition na rais wake. Msasa itabidi tuweke tu subtitles hapa chini. So kuna mambo ambayo zinafanywa na mimi kwa hizo amendment kulikuwa kuna public participation ile ambayo watu wanakuja wanasema kwamba hii hatutaki. Hii taxi ni unasikia inaenda kupandishwa ni wale matajiri ambao wao wanataka kuenjoy barabara na hawalipi tax. Wewe uko na gari yako. Umegoda amekubless, umenua gari ya 2 million. Yeah. Inamaanisha ndio ununua gari ya 2 million uko na kapesa fulani kwa kama you are worth 8 million. Yeah, yeah, obviously. You are worth 8 million. Gari kujitunua. Because gari wewe kununua. Unless you're going to wewe mtu mwenye unataka kununua gari na ukose mafuta. Uzunguke na mafuta. But mtu mwenye ako fiti amenua gari ya 2 mic, amenua gari ya 5 mic. Na tunaona hata hapa Kenya sasa kuna wasio wananua paka G-Wagon ya 40 million anakimbia nao kwa barabara. Yeah, sasa wewe unapatiana stories zangu. Mtu wa G-Wagon. Wewe kwa mwambie kila mtu. Watu wajiji wako tunawajua. Wewe ni watuktu. Wewe na tuktu. Mnanana hivi. Hapa na hapo mnaweza kuendana bado mehema. Sasa ukichokiongea upiga stori za tuktu. Now, umenua jiwago. Uko na madem kama watatu kwa hiyo jiwago. Kwa sababu jiwago ndio nice. Lazima ukupia na matoto hizi. Yeah, yeah, yeah. Unapatia point. Umeingia club, unapiga TI ya worth, wacha seme worth. Umeweka hapo matelo. Unaweka hapo matelo, umeweka alafu kwa meza nini nini. Hennessy, nini. No. Alafu magalden ndio wa impress, anakuambia babe nataka kwenda kwa saloon, nitakufanya nini nini nini. Unamkwanda kama so ama finje kwa sababu ndio yenda na gari na hiyo nini yote. Yeah. Ule mtu akipigwa tax ina uchungu gani na wewe?
Okay, me I'm speaking from the government. Kwa zwana alcohol ikiongezewa tax. Yeah. Sawa. Si sawa. Ni sawa. Hey, ni sawa. You choose to drink. You choose to drink. Mimi usema ukweli sana. Mimi usema ukweli kwanza. Kwanza wewe mtoto demu kwanza kupenda alcohol ni tano. It's a uongo. How do you even love alcohol under the chief? Gonga. Tukijaribu tukukuja hapa, mheshimiwa Munyui, mwenye tuko naye, na next time mtamhost hapa, akiongelea kuhusu maneno zingine za political, whatever. Aliniambia alcohol inafanyanga msichana kwanza akishalewa na kamchafu. Waambie tena. Msichana wote mwanaelewa kwanza hygiene anakuwa mchafu kwa sababu ana sweat. Cause pombe imempiga kwanza anaanza ku sweat. Dem ndo akue mfiti, akue poa lazima akue msafi. Mwache pombe. Na kwani ni gani wanakunywa kwenje? Iwe mater, iwe nini, pombe ni pombe. Result ya pombe ni pombe. Mwenye amepiga konyagi, amepiga nini changa, na amepiga mater. Result inatokanga the same. Number two. Yeah. Dem yote mwenye ako kwa club amepiga TI. Lazima at some point, atajipata memesi. You will never convince me na muta ini convince watoto wadogo ya kwamba utapiga tei na utoke kwa hiyo club na kuna maboys mmedazdaz na wamekushikashika na uende bila unaweza wapi in this Nairobi wapi nisagana na morals za mtu morals aziendi na morals azikwangi club morals hadi azikwangi club. Let's be honest man, mbona umevaa handkerchief kwenda club alafu unasema kwa morals kweli? No, but there are some of us who know to dress when going out. So I go, we meet with my guy, we have a wife or something, and I go home. I'll be very honest with you. Okay. Even if you're hanging out with your girls, so long as you're drunk, na hii generation ambayo yuko sahi, one of you lazima kunakuwa na lele hapo ndani. Ata mess up. So hiyo, tusidanganyane. Tafadhali, mtoto msichana wacha kupenda pombe. Toka kwa pombe. Kwani umeletea idea kusema kwamba nakwambia na kutunza achika kifunyo pombe ni tano kwa man. Unless you get those boys that you hang around with, tule tu boys to dogo, tuenye muna cheka cheka nao, muna future nao. No, mia mabosu, mbukoto na meleta yo isu. Unapati yo point? Lazima tutumia hii platform kuchange wase. Tuambie mayutu mani ya kwamba tei uko inje sio fiti bro. Kupiga ndomu sio fiti. Unapata jedema na kula mogoka. Unapata jedema na kula amira. It's a turn off. If I may ask you, kuna wasichana weka pombe from the downer side, what's your take? From the what? From the downer side. Siwa ni, sasa wani mtu mwenye gudu ameharibika. Siwa ameharibu zaidi. Siwa ameharibu zaidi. But they say even inashika. Inashika nini? Kwa mtu wa kiko na kuna pombe. Can I be very honest with you? Watch are you addressing it to me? Okay. Can I be honest with you? With the camera. With the camera. Unaniingilia sana na natetea mwananchi. Hakuna kutetea mwananchi kwa alcohol. Your Excellency the President, make sure kwa hiyo amendment inazofanyika, pombe ongeza tax. Na upandishe juu kabisa. Let me tell you, Gen Z, Mr. President, pombe imefanya pombe imefanya manyumba zimeharibika. Yes. Pombe imefanya kila kitu imeripiwa, samaki tu ndojaripiwa. Hey bro. There are people when you are making your pombe, wakalala na ngombe. That is how bad it is. That's bad. Unapatiwa point? Kuna watu walikunywa pombe wakapata ugonjwa ya ukimwi ile way wako HIV positive wanakunywa nini? Drugs. Because walikuwa na sex bila protection. Kuna watu walikunywa pombe watoto wakazaa watoto wenye mababa zao hawajulikani kwa sababu alilala na mtu kwa parking, ajaijua baba ya mtoto, anasema alikuwa anatoa anakaa bosi hivi kwa gizagiza hivi na alikuwa na unprotected sex. Mpaka mtoto analelewa bila baba. Pombe imeharibu maboma za watu. I'll be very honest with you. Hakuna kitu mzuri inatoka kwa pombe. Lazima so, tukama out na tuseme hizi vitu. Watu wanasema ukiongezi vitu unapoteza watu. Watu wanasema oh, pombe sijui nini. Uta majutman. Tunambia majutman, pombe ni mbaya. Watch a drugs. So you don't take alcohol? I don't take alcohol. That's my man. I am hardworking man. Ukituona hapa pombe, hiu limi. Hata daktari aliniambia nikiona na kufa. Oh, nakaa mtu akunywa pombe. Ya wewe. Daktari aliniambia hata nikiona na kufa. Hiyo kitu. At this point, I have friends who do alcohol, and I'll be very honest with you, me, I don't even do alcohol, and okay, kama kuna nyo nafanya, waifanye, lakini siko nao. Number two, sipendi mtu wanakunyo pombe.
na especially mtoto wa kike akunywa pombe ajio mtoto msichana anakunywa pombe ya nini ndio kusaidia na nini wewe alafu mnakosa mabwana mnaanza kulia hatuna mabwana hatuna mabwana hatuna mabwana utakunywa pombe na unaenda kwa unakunywa Guinness unaenda kwa choo na kujua Guinness na unarudi hapo na unataka na mdomo inanuka unataka kwenda ku make club za huko. Aside from the all the politics and everything, let's tone it down a little bit. A bit. Give me at a cheesy. Okay, I have one last question before to malize the Historia finance bill. As we can see, Historia pads, sanitary towels zinaenda kupanda bei. For now, ukienda kwa duka kuangalia soft care, the normal one we all use, it's retailing at 90 bob. Tell me, kuna watu wako na heavy flow up and I'm speaking for all the girls out there. Yeah. 90 bob sawa, and I have to have maybe like 6 or 7 packs juu nanyesha for a whole week. How does hiyo nini kupanda inani favor mimi? Ndio tumesema kuna kitu inafanyia yetu amendments. Mimi I'm against hiyo kitu kusema pads ziongezwe. What about the condoms? Condoms? Yeah, actually. Pia zinaongezwa. I think pads and condoms lazima wasifanye nini wasiongeze tax kwa sababu ndio inasaidia. Mtu yote mwenye ananua packet ya condom huyo mtu ni mtu wako na akili. Yeah, sure. Kwa sababu anafeel ya kwamba both parties lazima wakuwe safe. Lazima wakuwe na protected sex especially yeah. Kama hamjoana na mtu, hamna makubaliano, hajaenda kuona wazazi wenu na mnahisi ya kwamba lazima mfanye, lazima mprotect each other kwa sababu tunahitaji sana. So I think kwa condom na sanitary towels hapo kama wanafanya amendment, your excellency the president, nakuomba kama chawa wako hapo. How did that name come around by the way? Chawa rais. Chawa anakaa kwa nguo, chawa anakaa wapi? Akili. Ako kwa nguo ama ako kwa nywele? Ako kwa. Watoto wa siku hizi pia na chawa na macho yako? No. Wewe chawa inakaa wapi? Bro, ukiona tu hivi ni hata sijui. Atojue. Na je happy sawa inakaa kwa nguo. Yeah. So ni mtu wa karibu sana. Okay. Mwenye ako karibu sana na vitu anafuata vitu za rais. Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. Ngozi, so how's your relationship with the president outside the politics and everything? I knew the president before he became the president of the Republic of Kenya. Mm-hmm. He's a good man. Mlikuwa na Yesu goi? Sio kwa na sorry. He's a good man. Yeah. Ni mtu mwenye I look up to him because akona historia ambayo some of us tunashare naye, coming from poor background family, umejituma paka umetengeneza jina, alafu umejituma paka unakuwa mtu na wewe baba yako sio mtu. Some of us our fathers hawana jina. Tumetoka kwa familia ambao watu wakuanga wanaweza hata chief akuanga na heshima. Lakini leo hii Cassypool is a household name. Yeah, for sure, for sure. Kenya, Tanzania, Burundi, Uganda. Ni kwa sababu ya God. Alafu number two kujituma. Sisi tulifuata nyayo zake na zina work. So, not because it's Kalenjin na Mluo. No, we are one people. But vitu ni anafanya. You have to have a mentor. You have someone that you're looking up to. And that is the problem also with young ladies. Wewe unataka kukua mtu mwenye relationship yako ina work, but you don't have a friend mwenye relationship yake may work. Someone to guide you through it. That you're looking up to. Yeah. Mwenye unaweza kusema kwamba, this guy is behaving vibaya, but ni ABC, and then aku advise akwambie, hey, wanaume watu waishi nao hivyo. Kaa hivi na hivi na hivi na hivi. So, mnapata mademu anasema siku hizi hakuna wanaume, siku hizi hakuna machalo anasema hakuna mademu, ni kwa sababu hamna mentor au hamna mtu mwenye mnaweza ku look up to. Watu wenye mnaweza ku look up to ni wale wenye wamekosa mwelekeo. So wewe unasema ati kama nani ali divorce tani kwa celebrity, pia mimi naweza ku divorce ama aliachana na ubwe ana date machalo wawili na date maboys wawili, you know. Yeah. Hizo vitu kaa hizo. Yeah. So as a young person, look for a mentor and look for someone you can look up to. Politically, I look up to William Samoei Arap Ruto. And I also have a spiritual father mwenye anani guide kwa maneno ya God, anaitwa Apostle Morris Olo. Yeah. Mwenye anani guide kwa maneno. Alafu pia niko na watu ambao wao ni marafiki zangu, but naweza kwenda kushare nao kuhusu relationships zangu and whatever. Waniambie, as a wife anabikia vivi, ako hivi na hivi, anambia, hey, mademu anakuanga hivyo.
jua vile unakaa nao, hata wangu anajivunga hivyo, but enda na hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Nini saa hii hamna hata watu. Wewe nikukuuliza, your spiritual father ni nani? You have a spiritual father? Yes. What is the name of yours? Pastor George. Thank you very much. Do you have a spiritual father? Wewe kuna spiritual father? Yeah. Bas. No, I used to have, na kaenda. That's why nimezuba. Sawa, sawa. Yeah. So, hapo nyumbani, tafuta spiritual father, tafuta a mentor, na make sure kuna rafiki ambao amenyooka. So rafiki mwenye atakupeleka kwa bar. So rafiki mwenye atakwambia muende mpige kuombi. So rafiki mwenye atakwambia muende mtafute madem ama machali. Because life ni fupi. Speaking about trust God. Me, ukienda ocho, ukiona wale wa mashosho, walikuanga once kama wewe, na kuanga supu kushinda. Leo wewe wanatembea na mkongo. Kweli sana. Natumia wewe kama mfano. We'll have a figure, utakuwa fiti. For some time, men will look at you, will use you, and one day kutakuwa na wawe kama wewe, wanakuja nyuma, wanazaliwa sai. Wanaume wazeki, but you, time ina catch up na wewe. So just get someone, penda mtu, no matter his bag, so long as anakupenda, alafu mjijenga naye mkubwa. Okay. So if I may ask you about relationships, earlier tulikuwa na hii topic about a man crying kwa demu wake. So do you think ni poa mwanaume kwenda kwa mtu wake analia huko shida zake, hadi machozi hivi? Wanaume wengi wanakuwa emotional more than even chicks. Coming from me. Okay, listen. Listen. I've had that experience. Yeah. Me, I wept before my girl. Nimelia before mwanamke. And nimemlilia nikamwambia, why are you doing this to me? Because wanaume wamefundishwa, wamelelewa ya kwamba kufa nayo ndani. Kuwe. Kufa tu, wewe ni mtoto wa kiume, wewe ufai kulia. Ukiingia ghetto hapa ndani, mtoto wa kiume akilia na unasikia, wewe mtoto ni mwanaume analia kwa nini? Kwa sababu alifundishwa ya kwamba mtoto mwanaume afai kulia. Na ndio unaona depression na mental health, watu wanajinyonga, wanajipiga risasi, wanadunga mademu wao visu, wanajiua. Right. Ni kwa sababu hakuwa na time. You know, mtu anaweza kulia na hato hiyo kitu na it lead to death. Rather than kuihold ndani. Alafu one day anasema tu nataka kumesa pudep, ni mchinje, alafu minichinje. But do you think ni right alialia kila time, akiwa na issue? It's not necessarily kulialia kila time. Mm-hmm. Lakini kama na feel ako na kitu, na nataka kujiexpress, usijifunge, wacha uwe mwanamke ajue unaumia. Lia, toa machozi. My thing is, yeah. In society, yeah. Who are the pillars in society? It's the men, yeah? Definitely. I'll be very honest with you. Society, what do you mean by society, relationship? No. Like even, let me even bring it to a point of Christianity. In terms of like the Bible, the man is said to be the pillar, the head of the family. That's where everybody looks at for support. Yeah. Who's supposed to be the person who's supposed to guide me all through. Mm-hmm. In society, I talk, you know, like all through, in most communities, most men are the chief. Chiefs ni wanaume, sindio, looking for strength. In a family setup, the man is the head of the family. No matter, hata kama say, for example, the wife is earning more, hapa even unaendea support. So if you put, and women, the way they are wired, ni ku always kuendea the strongest person. Ata tuseme even in the animal kingdom, they'll always go for the strongest animal, sindio? Mm-hmm. And it's the way you perceive yourself, the way you carry yourself, mm-hmm. with strength, with composure, and the way you handle your stuff. Okay. The thing that we were talking about is mwanaume kulia mbele watu. As a man, me I believe, usiku unalia mbele ya wasichana kila saa, go talk to your fellow men, mkae chini, discuss things. Acha kulia li ovyo. Kuna vitu utaongea na your fellow men, but there are things you not talk to, like utaongelesha your fellow men kuambia about your woman. Hizo zinabaki za. Why not? Okay, good one. So listen to me, young man. Kuna vitu za kuongelea na wanaume wenzako. The other day, nilikuwa naongea na rafiki yangu anaitwa Charles. Mm-hmm. Akiniambia kwamba, kuna tofauti ya your girlfriend and your wife. You cannot go tell your friend, hey maze, nililala na mke wangu nikaweka mguu yake, you know. Hey, damn, that is, you're confidential. Yeah. That is your woman. Hizo ni sacred, niziko kwa ndoa zinakaa. Lakini kuna vile, hey maze, you're damn, ni haja hata unaweza ku, wanapatia point, mabwezi wanafanyanga hivyo. Yeah. Kwanza kipiga pass. Yote tano tisa, kuna vitu you can talk about na marafiki zako, about your woman. Lakini zingine nzandani, unaweza ongea tu
wewe na yeye. Naweza kuambia kitu moja. Hakuna tofauti ya mwanamke na mwanaume kikuja kwa feelings. Kwa sababu nyinyi wote mnaumia. Nyinyi wote mnapenda. Feeling ni the same. Inabaki kuwa the same. Na inamaanisha mademu akihatiwa wanalia na watu wanasema it's okay, wacha alie. Mm. Mademu mtamhata atalia, lakini mwanaume akilia, ah we wacha ujinga. Wewe mwanaume mgani unalia? Wazo kana maboys, maboys wakwambia cha ujinga. Wewe unalia demu wewe. Wewe na mademu wenyewe kwa mejaa hapa nje, but hawajui. Kuna kitu about that woman that ni tofauti na huyo mwingine. Yeah. Na hiyo ni kitu ya love, ni inafanyika. But with, as time goes on in a ki grow kienda, unapata mwanaume ana feel ya kwamba anataka kuwa na dominion, anataka kurule. Na mwanamke pia akikuwa na hiyo financial muscles ake grow, ana feel pia anataka kuwa a rule, a grow. Na ndio unaonanga most of these marriages nyeziko sana sana kwa setup za watu ambao wako na pesa, cheating inakuwa mingi ndani. Okay. Kwa sababu mwanaume ameoa mwanamke mwenye ako na do, na pia mwanamke ako na pesa, wamekutana watu wawili wako na pesa, mwanamke ana feel like huyu mwanamume anafaa kuniheshimu. Yeah. Unapata? Mm-hmm. Na ndo unaona kwa situation kama hiyo, wale wanawake they end up sleeping with houseboys, they end up sleeping with their shamba boys, they end up sleeping with bodyguards, they end up sleeping with watchmen. You tend to wonder why umewacha mwanaume ako na pesa amekujengea nyumba kubwa kama hii, you go sleep with a shamba boy, with a watchman, yeah, with a whatever. Na pia wanaume wana end up kulala na maids. Mm-hmm. Unapata point? Yeah. Ni kwa sababu gani? Dominion. Na hiyo kufeel ya kwamba someone must be submissive kwa chini yangu. Now, mwanamke atafeel aje? Bodyguard akimfungulia mlango anamwambia, madam, anamfungulia mlango karibu, ingia, anambebea bag, anafanya nini? Ana feel now ako above this man. Mm. Na akimpigia simu, where are you? Eh, madam, niko pale fulani, kimbia. Now, ana feel kwamba ako in control ya huyu mtu. Now, wewe, pia wewe ni bosi, wewe ni governor, wewe ni nani? Una feel ya kwamba huyu mwanamke mwenye nimeoa, anafaa kukuwa submissive kwa authority yangu. Lakini ya anakuona wewe ni falo wa kawaida kwa sababu at the end of the day you are used to each other. But huyu maid atakwambia, sir, boss akikuwa submissive, hiyo ndio inalead. So cheating kwa hizi ma setup za marriage kubwa haziletwi hata kwa sababu bibi yako hayuko fiti. Yeah. Ni kwa sababu kila mtu anataka kufeel kuna mtu anafaa ku submit kwa authority flani. So hakuna mse mwenye anafaa kwa akisubmit mwingine akikuwa na I mwine. Think women wametoka nje really, wamewachana na maneno ya submission, mwana feel ya kwamba ni the same. Yeah. Unapata hiyo point? Yeah. Wanajisahau. Me now ni Gen Z, let me tell you. Me ni Gen Z, yeah. As a Gen Z and as a Gen Z who's umesema you even have a spiritual father, you are Christian, sindio? Yes. The Bible says word for word, and man was given dominion over all the other animals. And everything, sindio? Yes. Man, not woman. Yes. When it goes to the family setup, I believe even as different people, as men and women, mm-hmm, women are naturally engineered to be submissive to the man. Sure. That's supposed to be, mm-hmm, like that. And the man is supposed also, is naturally engineered to have dominance over that. But only if you are a provider. Kama uwezi provide, a bro, talker, that woman cannot be submissive to you. But also as a lady, no matter how much you earn. Hata we talked about it on the podcast about if earning can become a problem in relationships. Yeah. As a woman, even hata kama una earn that much, you should also go for a man who hata kama una earn the same ama mko on the same level, you can be submissive under. I think kuna kitu inaitwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Unajua way back tuki grow up, ulikuwa ukienda shule unaambiwa kuja na Bible ama kuja na Quran kama ni Muslim. Yeah. Na kwa zile subject kulikuwa kuna CRE na kulikuwa kuna IRE. Mm-hmm. Ya kwamba lazima mfundishi zo religion vile iko. Mm-hmm. Religion ilikuwa na setup yake ni ya kwamba wana instill fear of God in you. Na ndio unaona kitambo ukiibata one bob unajipata umerudisha kwa sababu gani? Kuna fear God. Ya God. Ukiingia kwa basi, ukiingia unaona mama ameketi chini, mzee ameketi chini na ameingia unamsimamia kiti. Unapata point? Yeah. Aya, back then kwa sisi wenye to be been around kulikuwa kuna kitu ila the bold and the beauty. Ikifika tu saa tatu, hata muambiwi, umesha toka. Generation ya sahi, watu wana kiss.
kwa screen. Na mtoto wa 4 years amefungua macho kama bado. Kuna babake pale. Unapata point? Yeah. We don't have nini ya ku control access ya vitu. My daughter most of the time unampata kwa TikTok. Nini ndo ana consume pale TikTok? Nini ndo ana consume pale kwa TV, kwa hizo online whatever. Tume raise a generation ni hawajui Mungu. Ukikimbia kwa kanisa unakutana tena wale mapasa ndo wako kwa TikTok wanatusiana. And I'll tell you for free. Utapata Muslims watoto wenye wameraiziwa na Waislamu wako tofauti na Wakristo. Yeah, wako more focused. Kwa sababu wanaanza madrasa, ijai change. Vitu ambazo zinafanyika kwa mosque hazijai change. Hakuna siku nya leader will walk in na apewe kiti ya mbele na ambiwe kaa chini wewe sasa ndo bosi. Wewe umekuja kuomba, pika huko nyuma, hata kama ni president, kaa nyuma, tuombe. Hii ni nyumba ya kuomba watu waende zao. Madrasa na kila kitu. Church wamebadilisha siku hizi, kiti ya politician ndo inakaa mbele. Madhabahu ya kanisa ndo politician anasimama, anatusi, ama ana advice hata president ati, wewe sasa kichwa chako imekuwa lazima kunywe choti na people clapping. Wamekaa hapo chini. Tuna raise a generation whereby, as just a mere MP, anasalimia president na mepocket mkono kwa mfuko. We're raising a generation nye vulgar jokes zinafanyika pahali, deputy president anakana anafanyua vulgar jokes. Anaambiwa, ini generation, useless generation. Okay. Where are we heading as a nation kwa hii generation nye iko? And that's why utaona kuna magay. Mwanaume unaenda kulala na mwanaume mwingine na uko sawa, uko comfortable. Unapata hiyo point? Mwanamke anasema pia kwamba nataka ku make out na another lady na it's kawaida. Even right now as we speak, kwa marriages mingi unapata ya kwamba wanawake wameoleka, wamezaa watoto na bado they are lesbian, they are sleeping with their housemates. Ni nini about proud about lesbianism? Ya kwamba mi, you know, me have a girlfriend, munafanya nini ndio iwafurahishe nini? Na unajua at the end of the day mwenye pia unamuita husband wako pia anena menstruation kama we. At the end of the day ni vitu gani hizi as a society na tunapigia makofi? Where are we heading as a nation? We have normalized way too much. Vitu zingine. Unapatia point? Yeah. And you talk about it, unakuwa wewe ndo adui wa generation. Atu jamani told the two, huu ni fala wa kawaida haezi kutuongelesha. Wewe siku moja utazaa mtoto wako unataka kuwe gay. Wewe kama baba yako angekuwa gay ungezaliwa wewe? Kama mama yako angekuwa gay ungezaliwa wewe? God ameweka watu tofauti ndio aweke nini? Wewe unataka kuwa tatimia mwoke, me I'm dating another woman, I'm okay. Wewe sasa wewe unataka generation ya babako isiendelee? We must talk about this thing. Usikuzi kupata mademu watano wawili ni malele. Hapa ni 1 2 3 4 nani lesbian hapa? Tinue mkono hapa juu. Nyuma ya kamera tafadhali. Let me ask you, as a person when you, of course, uko mtoto alone, yes, unaweza advise aje the couples on the talking stage? Inafaa you take how long talking stage? Before like you start dating with someone. Before on the date. Unajua, nowadays na sahi situation ya iko kwa inchi, ni ya kwamba mi am okay. My daughter, my son akiniambia akona boyfriend, not necessarily wanakuwa na lakini niambie tu, like the other day my daughter kwa size 16 kastana kake kadogo, my daughter niambia ati, you know, Chelsea has a boyfriend. And I'm like, just the other day alikuwa 16, but poro yangu nilifurahia because at least I'm 100% sure ayuko pande. Atabadilisha mrengo. I have a son. Yeah. Niko na son karibu wa teenager. Mmoja ni of course over 18. Mwingine ako chini. Na wote ile nyo naambia, can you give me your phone, I want to make a phone call. Alafu naona kuna test ya and then, I love you. Alafu unaingia pale unaangalia unasema hii imewe. My father likes her. That is my pride. Hiyo ndo sasa pride yangu. I wouldn't love one day nimekaa chini with my friends and then my son ana walk in mwanaume mwingine and I'm, you know what, dad, this is my girlfriend. I've been in the closet for way too long. Rudy kwa hiyo closet. Sinipenda. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu, generation inakuja, warudi kwa God.
tusiende yo direction ya kuchange vijana mnakuwa shoga, madame mnakuwa lele, ama unapata kijana mdogo mwenye ako na ambitions na nini anaenda kuwa shosho wa 62 years. It is wrong. Yeah. It is very wrong. All right, moving from that, I think now we can go into the like the creative industry and everything. So now. Yes. Where are you reading my mind? Okay, take it over. Speaking of that. Hiyo subject amweze kuwa comfortable. Kwa sababu tunapiganga sana. AGN ninakuanga ni hiyo. Yeah. But tunasema tukimalizia viewer hapo nyumbani, wewe ni kijana mdogo, wewe ni msichana mdogo. Wachana hiyo tabia. Wacha. June ni Father's Month. Si hiyo mambo hiyo. Hata demo wako kuwa shoga. Hata demo mwenye hajai kuwa shoga. Sasa wewe usikuwe shoga. Because people let me ask, kabla hata tutoke hapo, have you ever sat down with one of these people from this LGBTQ community and gotten their perspective of why they are what they are? Do you know, spend kuongelea, because they are very powerful. Yeah. And they are taking over. Mm-hmm. But siweze taka pia. Singe, sitake kukaa, kusikia vitu kaa hizo. You don't give me reason why you're dating another man. You don't give me reason. But you have to get where they're coming from. No. I don't want to engage. Some things you just can't. I can't, don't want. You can't get over. I don't want. That is my opinion. Yes. And I believe, kwa marriage, na believe kwa opposite sex. And I believe, because I'm a parent, and I wouldn't love mtoto wangu kwa hivyo. Just, that is my opinion, and I understand na hiyo. Yeah. No problem. Hapa kwa creative sector yetu sasa, juzi kina Bahati has had a premiere. Yeah, Netflix, yeah, reality show. Yeah. When I took on a Cassypool Capon, what happened? No, I was called by a guy called the PA. I don't remember his name. Mm-hmm. And he called me, told me that tomorrow, at around 4, tutakuwa na red carpet, mm-hmm. we're invited. Mm-hmm. Na tafadhali kuja. Okay. Watu wanavaa smart, casual, na sama sijui what, mm-hmm. just be smart. Mm-hmm. And then I said, okay. So nilikuwa na gig flani in Mombasa. Mm-hmm. And also like, so my wife was excited. Hey, tunaenda kwa kina Bahati, tunaenda kwa kina Bahati. And deep inside my heart, nasema ujui tu kitu nyonafanya. Mm-hmm. She was very happy. Mm-hmm. Kuenda kwa hiyo red carpet. But at some point nikasema, ni cancel hiyo gig ya Mombasa, because nilikuwa na power ya kukancel. Mm-hmm. At some point nikajikalisha chini, nikajiuliza, number one, it's not my age mate. Number two, atuko kwa level the same. Mimi na yeye. Kifafanua. Kimaisha yake ni yake. Nisita kujua yake. Lakini yangu, kivyangu. Nikajiuliza, huyu amepigia rigiji about the deputy president, like a day to that event, akamuuliza. Unajua na pia wake akampiga. Kwanza pia wake alipigia rigiji. Nikaona ajampigia. So nikaona this guy is treating me like others. Mm-hmm. And I disrespect. Okay. Lazima nikupe heshima. Unanipa heshima. Na kama unirudishie heshima yangu, naichukua by force. Hey. Tunatunza kitu kinaitwa kitu tuna raise a generation ya wakuwe na heshima. Mm-hmm. Today if I'm having a function, I will invite Bahati and I will call him. I will not send my PA because namheshimu kama artist mkubwa. Lakini hapana leta madharau unatumia mimi PA. Kwa mtoto mdogo unatumiaje PA? Unapata point? Yeah. Number two, unaniambia 10 hours to the event. Unapata point? And I'm not saying na hasira na bitterness. Wakenya wanaweza kufikiria hivyo. Au Cassypool anaongea na bitterness? No. Mm-hmm. Even after the event, my woman aliwa post na akasema congratulations to this best couple. Yeah. Yeah. That is my woman. Ningechoose kumwambia pull that nonsense down. Mm-hmm. But I don't do that. I tell you the truth, na your truth na kuset free. That next time, don't send me your PA. Call me. Niheshimu hata kama unajua uko na jina. Niheshimu, mimi ni mzee. Mm-hmm. Kwako, uwe na mtoto mdogo kwangu. Tukue na heshima.
Na pana leta madharau, pigiwa kina KRG, pigiwa kina mash, mwana, pigiwa kina nane, those are your age mates. Don't call me. But your point? Yeah. We must, lazima turudishe back, heshima. It's a mutual respect. Mutual respect. Yeah, sure. So, personally, sikuenda kwa sababu ya hizo vitu ya nimekwambia. Okay. Nice. So, and a little bit on, you've mentioned Mashmwana, and Mashmwana is a friend of mine now in the gospel industry. Like, how is your relationship with the people in the gospel industry, and how do you view it at the moment? Kwa maana, there's a time when your gospel really hit, and a lot of people got into it. And then, sasa hii pia kuna wasa, walikuwa mesewi menza kudedi, but me, I'm friends with a lot of gospel artists, na nimechiki mangoma nyingi zinatokea, the Sito, Gavi Royal, Moji. So, how do you view it at the moment? Gospel industry was gospel industry back in the days. The Akina Munishis, the Akina Kiandes, the Akina Rafiki Pesa, the guy is called Shari Martins. Okay. Gospel industry was massive back then. Yeah. And tuko tunatawala East and Central Africa. But tulikuja at some point tukaida ilute na utoto mingi na ujinga ndani yake. At which point was this? At which point was this? Nataka kujua hii point. The concept was like, we want to lure young men waingie kwa Christ, tunataka tuwalete, na lazima tuonge language nye wanasikia, language nye, gospel haiwezi kuwa diluted ndo yangu, wewe unajua Bible, unajua Peter, sasa si udilute jina Peter ndo sasa uingie usome, ameenda dilute Bible uiandike na Sheng. Bible ni Bible, the word of God ni word of God, haichezewi, hailetiwi upuzi na ujinga. Ati unasema unaimba gospel na unasema ati mazee alimuoka kaka maka tia zaka mboka kani manene. Unaongea nini? What are you communicating? Sisi tumelelewa tukijua hizo mawimbo zile ziko sawa. Nye wimbo nye naza kuambia wacha ukahaba, wacha nini. Wimbo nye na instill fear ya God ndani yako. Tangu wa watoto wakujua na GC platform ya Mungu na uliona wengine waliingia paka wame end up kwa secular artist. Because they just wanted fame, wakaingia huko, wakaona kanisa imekuwa sasa ngumu, wakatoka nje, wakaendelea na kupiga raba kama vile wanapiga raba. Church mingi, most of the time, tukisema hizi unaenanga kwa kesha za mayouth, ukizunguka nje hizo machurch, mapastor kukuambia watusikia kukukona makondo zimekoto huko nje. Because wameenda kwa church, lakini wameenda kujificha kwa church, na wameingia kwa hiyo church, wakakutana na mafalo wengine wako ndani ya church, wenye ndio wanajiita mayouth pastor, wenye pia bado tu ni wapuzi, una bado anaingisha ujinga kwa. Alafu at the end of the day mtoto anatoka kwa church bila kama hajaingishwa nini? Fia ya Mungu. Yeah. So who's an artist mwenye sayu unaweza sema anafanya a solid job? Of course, tuko na watu wenye wanafanya solid job. Okay, artist mwenye ni wa hii Gen Z na whatever anafanya solid job na hajatoka out of word. Guardian anaimba fiti. Yeah. Guardian Angel hajatoka kwenye hiyo kitu. Tuko na Bani Asila hajatoka kwenye hiyo kitu. Mm. Unapata point? Yeah. Wote ni wa hiyo jenu na wanaimba, but mbona wasitoke kwa hiyo nini, wanaimba kitu nyewe unaweza kusikiliza, unaweza kusikia na usikia okay, lovely, hii ni message nyewe ni change. Lakini wacha kusema shika tano. Enda piga vitu zako huko huko nje. Yeah. Tuna revive gospel industry. Gospel ikifufuka, God anaeka fear ya watu kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Tutakuwa na hizo tabia nyenye unaona ziko hapa around hapa hivi. Ati gay ndo analead, analead ni worship team. Hallelujah. Na huyu mtoto mwanaume. Sasa mtu anaona gay yako pale kwa president worship anasema kumbe kuna kwa kana magay huko anaimbanga. At the end of the day anasema kumbe platform iko na magay. Enda kwa mosque utaiona gay ameingia mosque. Unapatiwa point? Ati come the way you are, unaenda wewe ni mtoto chali, umeenda pale, umetoboa mapua, umetoboa kila kitu, umeingisha kila pale, umeingia pale paka unaonesha kabisa wewe ni gay. Na unaingia pale hivyo na unaenda kuworship hapo kwa plado. Nini? Kama unapiga ugay, enda piga kabisa huko, enda uzo huko upigwe kabisa huko nje. Wacha kuja kwa church. Stop kuharibu watoto wengine. I think the problem is diluting the nini Christianity way too much. Na hiyo hata vile umesema like one thing me, I'm a Christian, but I really love and adore Islam because wako staunch na their faith. They know kama if they akuna a gray area, it's either right or wrong. Because mostly utapata some churches tu zina accept a lot of things uko hivyo ndani. Yes, tunafaa kuwa accepting, but the moment not where you bring much these people within church, you are diluting adi wale wenye wako hapa vikando wanaona. It's so easy to cross over to this side. Na wale wenye wachanga wenye they have not grown in spirit, inakuwa so easy for them to be lured into the things of the world.
Speaking of this secular artist, I'll call him Gengeton, Peter Miracle Baby. When I'm sure, made reform say he now is a pastor. Oh, yeah, yeah, yeah. I saw that. Think about it. Actually, I'm going to get a criticism in the comment section, but people are like clapping for him. Well, he's a miracle baby. names is a corner power. Yeah. And that's why if you go to slum somewhere in the kwa mageto mingi, umbo nye nitu Osama nikali, kwa zina possess mbao ni name Osama ilikuwa ngambao, kisikewa Osama, ama usikewa jama Gaddafi, zina majina, zina, name ziko na nini. Na I'm sorry to say, kuna majina unasikia mtu anaitwa Wini, kama ajashika Mungu vizuri, bwana tumehatubrekiwa sana na mawini. Mawini, Mayvonne, Ma Veronica, Ma Michelle, hao ndo wanajulikana nga hao ndo wanasusi hat za watu. So name bila God ndani yake. Bila kukuwa na transformation fulani ina nini. So miracle baby. Ona vile God anawakomesha miracle baby. Yeah, true. Finally, after amepiga magengeton, anarudi kwa church. Na the same platform nyalitumia kuleta wase the other side, analeta tena massive following uku. Yeah. Inamaanisha God ni Mungu wa msamaha. Ni Mungu mwenye ufaje everything. Urudi kwake na useme mazee mimi nakutaka, nataka nikuwa na encounter na wewe. Anakutumia tena na hiyo gift yako kulua watu kwa God. So me, congratulations mazee Peter Miracles. You are in the right place. Yeah, kwa sure, Mungu sure. Hakuna makosa umefanya. God anasema kwamba nitafuteni and then zingine zitafanya nini? Zitafuata. So watch this space. Miracle baby anarudi kama ako fit sana. Miracle baby atakuwa sasa ndo stam deadly sana kushinda vile alikuwa, kwa sababu gani? Ako na presence ya God inaenda naye. I have a question though. Kwa hii no offense, kwa hii story ya the people wenye wamezaliwa na both hormones. Yeah. Hermaphrodites. What do you like, react on that? If it's a medical condition, yes, then ama ni kitu ya hormones na nini, me I suggest nasema with time akikuwa na watu anaweza ku overcome. Unapata point? Hiyo yeah, inaeleweka. You cannot judge someone because their hormones na nini, you cannot judge. But nasema tu mtu mwenye amechukua hiyo tabia, yeah, yeah, ameenda nayo, afai kwa jamii. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Now I get you. There's this opinion I'd like to ask you, like, mtu akakuja akakuuliza, what opinion do you have that can have you cancelled by a lot of people? Ni gani? Of course. Nilianza kutoka mwanzo. But that one, moja, that will have you too much cancelled by a lot of people. Heartbreak. Okay. For fun. You know, heartbreak. Heartbreak ni kitu nye, by the way. No, unajua like drugs, you can be cancelled na mtu mmoja kwa mbe kitu na hiende. But heartbreak, I think the owner ndaneza kuiponyesha tu mwenye kupiga ndaneza kuiponyesha. Mwenye kufunja nyo. Yeah, but kwa process ya kutafuta kusettle, of course, you'll talk to so many people. People will tell you that I've been through that, na nikaenda hivi na hivi. Hata mwingine alina heart break, na nikapona, nikaenda hivi na hivi. But kwa hiyo process, a lot of people will come, but inani mtu mmoja. Ule mwenye alikuumiza, ndio anaweza kusaidia. Na huyo mtu, labda arudi kwa maisha yako aitengeneze, ama aende akiendanga, ndio anaweza kuponya. Yeah. Okay. Nice. So far. I think we can wrap it up, but before we finish, I think it's good that we pay homage to a creator who's been in this space, and sadly we've lost them at a very kwanza this week we've lost a lot of creatives, we've lost a lot of people, and this just adds on the list, and it's so heartbreaking. We lost Fredo Mondi. It was this morning. Leo tunashoot ni today's Saturday. So I had an accident earlier, but it's yet to be confirmed, and as the creative industry it's heartbreaking, honestly, really, to lose creatives. Do you have anything to say about it? Fredo Mondi ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu. Yeah. I knew him like he was a friend. Na anytime mtu mwenye kwa ananichekesha sana. Kuna watu wawili ambao walikuwa wananibamba kwa industry. Na singaza kuwa na contents zao ni DJ Shitty na Eric, I mean Fredo Mondi.
Fred alikuwa mkali sana kushinda anybody, hata kushinda brother yake. Kwa creativity alikuwa mkali, alafu alikuwa roho safi sana. Fred ange kupea everything yako nayo, lakini abaki bila. Anakwambia mazee, mimi mazee, kama ni support nitakupea. Ali mentor so many people around me, like Alando Zula wa kwanga Real House of Help of Kawangware, okay. MC Antonio. Wao ni watu wenye ali mentor kama mimi niko na yeye nikiwaona. Watu wengi wanadhani nimekuwa juzi kwa game. Ani wase wangu wa kitambo back then. And ni very painful. Death sio kitu ya kuishia anybody. Death is painful. Itakuwa tu sio painful kama ija kushika kwenu. Lakini ikikushika leo hii, I know Eric kitu ni anasikia. Iyo sasa ni ya nyumba iyo. Mimi ninaweza sema Mungu ailaze roho yake pale pema peponi. Death haipeanwi na shetani. Death ni Mungu na anachoose siku yako. Na ndo maana wanasema mtu mwenye anajua tu siku yako ni Mwenyezi Mungu. Yeah. Anajua time, anajua nini. As in, yeye amejua everything about you. Hakuna siku nye shetani anaua mtu. Na ndo uliona kwa Bible, Job akienda through a lot. God alimwambia, fanyie anything but usishike nini? Roho yake. Okay. Kwa sababu God ndiye anapeana. So God alipenda Fred kutushinda sisi. Yeah. Na akajua siku kama hii, mimi nitachukua Fred. So let's celebrate Fred. Tukumbuke vitu ni alifanya. Tumcelebrate kwa kufanya vitu ni alikuwa anafanya. Alikuwa ana make sure ametap talents, ame mentor, na alikuwa ni roho safi. So kama una roho safi na wewe ulikuwa rafiki ya Fred, celebrate Fred kwa kukuwa roho safi. For sure. Anyway. So, to the family of Fred, man, our most sincere condolences as creators, as the creative family, and as the Lolan family. Yeah. Love and light. Kim, you will finish it up? Okay, let me wrap it up. Love and light to the family and friends involved in Fred Omondi. And yeah, get to Nachiapo. Mesema everything. Anyway, guys, don't forget to follow us on all our social media platforms, at Instagram, at Facebook, at TikTok, at Mission Possible Production. Then tumalize pale YouTube, subscribe to our channel, share our channel. Apo yo kabel apo mtap. Click yeah. Your bell. See you next time. Bye. Bye. Peace out. Bye. All right. Are you good people? I go by the name Dr. Cassypool. Shake za ndani. Wewe. Na make sure maze ume subscribe. Tunasema ni Mission Impossible Production. Ni possible. We make it happen. Impossible. Oh, good people, I go by the name Dr. Cassypool. Ukipenda niite Charles, ukipenda niite Sheikh Zandani, ukipenda niite incoming governor, what's Nairobi that? County 2027. Na uko ndani ya Mission Possible Production. Make sure ume subscribe, finye hiyo kitu, finye. Finye hiyo kitu. Usikuwe romba tunaangalia, alafu au like, na au subscribe, na au comment. No. Unakuwa ni bombo clutch. Bombo. All right, see you on the next one. Failure. Failure. Sasa.